Kianza taarifa zetu, mbunge wa Mbeere Kaskazini Geoffrey Ruku sasa amemtaka inspekta mkuu wa polisi Japheth Koome kung'atuka ofisini kwa kutowajibikia utekelezaji wa amri ya mahakama iliyositisha marufuku ya muguka katika baadhi ya kaunti za pwani. Ruku anadai wakulima wanaendelea kuteseka kutokana zao lao kuzuiwa kuingia masokoni pwani. Haya yakijiri, baadhi ya viongozi Kilifi pia wamejitokeza kuendelea kupinga mmea huo, baadhi yao wakisema hawatashurutishwa kubatilisha marufuku dhidi ya muguka. Kevin Mutai na mengi zaidi kutoka Mombasa. Vuta ni kuvute kuhusu marufuku ya muguka inaendelea kuchacha. Wakulima pamoja na viongozi kutoka kaunti ya Embu wakiendelea kupinga vikali hatua hiyo ya viongozi wa pwani kupiga marufuku mmea huo. Baadhi ya viongozi sasa wanatishia kuelekea bungeni na hoja ya kutaka hatua ichukuliwe dhidi ya inspekta mkuu wa polisi Japheth Koome. Mtoke kwa hiyo ofisi. Because Kenya cannot be a banana republic. Kenya is a country of the rule of law. And the rule of law must be obeyed and must be seen to be prevailing. Akiwahutubia wakulima huko Runyenjes, Ruku alidai kumekuwa na utepetevu katika utekelezaji wa amri ya mahakama ya kusitisha marufuku hiyo. Watu yetu wa muguka, they are still oppressed when they are doing their business in Mombasa, in Kilifi and in Kwale. Kwa nini unasema miraa inalipa watu huko Mombasa? Na sisi kusema ukweli, sisi hatujaiwa na adhara ya miraa katika hii kaunti ya Embu. This crop is a scheduled crop. Those who are co-braining, they were in the parliament and passed the motion. Where were you by then? Fauka ya hayo, viongozi kutoka kaunti ya Kilifi wakiongozwa na waziri wa jinsia Aisha Jumwa wameshikilia msimamo wao wa kupinga biashara ya muguka, wakishikilia kuwa umekuwa na madhara kwa jamii. Tukisema muguka unaathiri generation ya watoto wa Kilifi na pwani, sio kama tunajisemea tu, ina madhara mazito. We cannot promote the economy of one area at the detriment of another area. That can never build a nation. Ani kwa sababu ni uchumi wenu. Kwa sababu yati hiyo ndiyo kitu mnajua. Sasa mnataka kutunzia sumu. Mimi nimesema na nataka niseme, na nikitoka hapa niko na mkutano hapo Kilifi. Ninasema hii Kilifi haitauzwa tena muguka. Viongozi hao walizungumza kwenye hafla ya uzinduzi wa kampeni ya siku 10 dhidi ya muguka ndani ya Kilifi. Wale ambao they want to intimidate us. I want to say, oh, you went to come to as leader of majority. I want to tell you, my friend, mimi ni ganga ya wezi ni tisha. Mimi naitwa Owen Bae. Na nataka niwaambie wale wa kule Embu. Wanapokaa wakipiga kifua ati ho lazima muguka itauzwa pwani. Nataka niwaambie, kama unapanda ya kitu na kinakufaa wewe mwenyewe kula, sisi hatuna kesi. Kadhalika, baadhi ya magari ya kusafirisha muguka yamezuiliwa kaunti ya Kwale baada ya kukataa kulipa viwango vipya vya ushuru. Kevin Mutai, NTV.